Yajayo kwenye simulizi ya kijana tajiri na binti muuza mandazi. Uende kijijini wasipokujua wewe ni nani na familia yako ni ya wapi? Baba, nimependa binti muuza mandazi. Alice, nakupenda nani? Nataka uwe wa maisha yangu. Alice, umemupenda kijana wangu kwa ajili ya mali? Au kijana tajiri na binti wa mandazi. Hamisi alikuwa mtoto wa familia tajiri sana nchini Tanzania. Alizaliwa katika jumba kubwa lililozungukwa na bustani za maua, walinzi na magari ya kifahari. Hakuwahi kukosa chochote maishani: nguo nzuri, shule bora na kila aina ya raha. Lakini ndani ya moyo wake kulikuwa na kitu kimoja alichokosa: mapenzi ya kweli. Siku moja baba yake alimuita sebuleni. Sauti yake ilikuwa tulivu lakini nzito, kama mtu anayetoa siri ya maisha. Hamisi, alisema, kama unataka kuwa mwanaume wa kweli, tafuta binti atakayekupenda kwa sababu ya moyo wako, si kwa sababu ya jina lako, mali yako au familia yako. Tafuta yule atakayekupenda bila kujua wewe ni nani. Hamisi alitulia kwa muda, akafikiria maneno yale. Kisha akainama kidogo kwa heshima na kusema, sawa baba, nakusikia. Ndipo safari ya maisha yake ilipoanza. Aliamua kuondoka mjini kwa muda, akaenda kijijini, mahali palipo mbali na kelele za magari na majengo marefu. Kijiji kile kilikuwa kimezungukwa na mashamba ya kijani, mito midogo inayong'aa kama kioo chini ya jua, na barabara za vumbi zilizopambwa na sauti za watoto wakicheza. Hamisi alipenda kutembea peke yake, kutembelea visiwani vidogo vilivyokuwa karibu na kijiji, kukaa chini ya miti mikubwa na kuangalia mawingu yakisafiri angani. Alijisikia huru, kama mtu aliyezaliwa upya. Siku moja asubuhi, alipokuwa akitembea barabarani karibu na soko dogo la kijiji, alimuona msichana aliyekuwa amesimama pembeni ya njia. Alikuwa amevaa gauni rahisi la rangi ya bluu, nywele zake zimefungwa nyuma kwa utepe mweupe. Mbele yake kulikuwa na kikapu kidogo kilichojaa mandazi ya moto, mvuki ukipanda juu yake taratibu. Msichana huyo alipomuona Hamisi akipita, alitabasamu kwa heshima na kusema, karibu kaka, mandazi moja ni 100 tu. Sauti yake ilikuwa nyepesi kama upepo wa asubuhi. Hamisi alisimama ghafla. Hakujua kwa nini, lakini moyo wake ulipiga kwa nguvu isiyo ya kawaida. Macho yake yakakutana na ya msichana yule, na kwa sekunde chache dunia ikawa kimya. Unaitwa nani? aliuliza kwa sauti iliyotikiswa na hisia zisizojulikana. Naitwa Alice, alijibu akitabasamu tena. Kuanzia siku hiyo, Hamisi alianza kupita pale kila siku. Wakati mwingine alinunua mandazi, wakati mwingine alisimama tu kuzungumza naye. Waliongea kuhusu maisha, ndoto na mambo madogo kama mvua, jua na nyota. Alice alimweleza jinsi alivyolelewa na mama yake peke yao, jinsi alivyoota siku moja kufungua duka kubwa la mikate na kusaidia watoto wa kijijini wapate elimu. Hamisi naye alijifanya kama kijana wa kawaida, akisema anatoka familia ya kawaida tu, anayetafuta maana ya maisha. Siku moja jioni, Hamisi alipiga simu kwa baba yake. Baba, alisema kwa sauti ya furaha iliyofichika, nimepata binti mzuri, nampenda. Baba yake alinyamaza kwa sekunde chache, kisha akasema, subiri mwanangu, tazama kama atakupenda bila kujua wewe ni nani. Masiku yakapita, wiki zikageuka miezi. Mapenzi yao yakakuwa taratibu kama mmea unaoonyeshewa maji kila siku. Walitembea pamoja kando ya mto, walicheka chini ya mti mkubwa wa mwembe na walishiriki ndoto zao chini ya mwanga wa mwezi. Alice alimpenda Hamisi kwa unyenyekevu wake, kwa jinsi alivyomsikiliza na kwa jinsi alivyomheshimu. Hakujua chochote kuhusu utajiri wake, jina lake au familia yake. Alijua tu kwamba alikuwa kijana mwenye moyo mzuri. Siku moja, Hamisi aliamua kuwaambia ukweli.
Alipeleka Alice kwenye kile kisiwa kidogo walichopenda kutembelea. Jua lilikuwa linazama, anga likiwa la rangi ya machungua na dhahabu. Alishika mikono ya Alice, macho yake yakiwa na mchanganyiko wa hofu na matumaini. Alice alisema, kuna kitu nataka kukuambia. Mimi si kijana wa kawaida kama nilivyokuambia. Baba yangu ni tajiri, familia yangu inajulikana sana. Nilikuja hapa kwa sababu nilitaka mtu anipende kwa moyo, si kwa mali. Alice alinyamaza. Moyo wake ulipiga kwa kasi. Macho yake yalijaa mshangao, lakini si hofu. Baada ya muda, alitabasamu kwa upole na kusema, Hamisi, nilikupenda kabla sijajua hayo, na bado ninakupenda sasa. Kwangu, wewe ni wewe, si mali yako, si jina lako, si hadhi yako. Maneno hayo yakamgusa Hamisi hadi moyoni. Macho yake yakajaa machozi ya furaha. Alimkumbatia Alice kwa nguvu, kama mtu aliyepata hazina kubwa kuliko utajiri wote duniani. Walirudi mjini pamoja baadaye, lakini safari yao ilianza kijijini, mahali palipojaa vubi, mandazi ya 100 na tabasamu la binti maskini aliyemfundisha kijana tajiri maana ya mapenzi ya kweli. Na hivyo mapenzi yao yakawa simulizi ya kijiji, ya mji na ya familia, kwamba mapenzi ya kweli hayaangalii mali, jina au hadhi, bali huangalia moyo. Safari hiyo iliwapeleka hadi lango kubwa la chuma la nyumba ya Hamisi, lililong'aa chini ya mwanga wa jua la alasiri. Gari liliposimama, walinzi waliinua mikono kwa heshima, wakapiga magoti kidogo na wakaita kwa sauti ya furaha, karibu nyumbani, Bwana Hamisi. Alice alishtuka, macho yake yakapanuka, moyo wake ukapiga kwa kasi. Aliangalia nyumba ile kubwa iliyozungukwa na bustani za maua, chemchemi za maji zilizoimba taratibu, na sakafu za marumaru zilizong'aa kama kioo. Alimwangalia Hamisi, macho yake yakimuuliza maswali bila kusema. Hamisi alishika mkono wake kwa upole. Karibu kwenye sehemu ya maisha yangu ambayo sikukuonyesha, alisema kwa sauti ya upendo. Ndani ya nyumba kulikuwa na shangwe. Watumishi walipiga vigelegele, wakapiga makofi, wengine wakapiga ngoma ndogo za jadi, wakimkaribisha Alice kama binti wa familia. Harufu ya chakula kizuri ilijaa hewani. Waliandaa pilau, nyama choma na vinywaji vya matunda ya asili. Mama yake Hamisi alitoka sebuleni, amevaa kanga ya kifahari, uso wake ukiwa na tabasamu la mama aliyekuwa akisubiri kuona mpenzi wa mwanawe. Alimsogelea Alice, akamkumbatia kwa upendo. Karibu mwanangu, alisema. Umeleta nuru ndani ya familia yetu. Baba yake Hamisi alisimama nyuma yao, macho yake akiwa makini kama mtu anayesoma moyo wa mtu. Alimwangalia Alice kwa muda, kisha akasema, huyu ndiye hule uliyempenda bila kujua yeye ni nani? Alice alinyenyekea kidogo na kujibu, nampenda kwa moyo wake, si kwa mali yake. Baba yake akatabasamu, tabasamu la mtu aliyeridhika. Basi umepita mtihani wa maisha. Habari za mapenzi yao zikasambaa haraka mjini. Marafiki, majirani na jamaa walikuja kuwapongeza. Kila mtu alizungumza juu ya binti wa mandazi aliyeshinda moyo wa kijana tajiri kwa upendo wa kweli. Siku ya harusi ikakaribia. Harusi yao ilikuwa ya kifahari kama ndoto. Ukumbi mkubwa ulipambwa kwa maua meupe na ya dhahabu, taa ziking'aa kama nyota ndogo angani. Wageni walivaa nguo za rangi, wakicheza ngoma za kitamaduni na za kisasa. Mziki ulijaa furaha na baraka. Alice alitokea akiwa amevaa vazi jeupe lililomeremeta, uso wake ukiwa na tabasamu la aibu na furaha. Hamisi alisimama mbele yake, suti yake nyeusi ikiwa imepambwa kwa shanga za dhahabu, macho yake yakiwa yamejaa mapenzi. Walipofungishwa ndoa, sauti ya shangwe ilijaa ukumbi. Vigelegele, makofi na nyimbo za furaha zikapaa juu kama mawimbi ya bahari. Miaka ikapita. Nyumba yao ikajaa kicheko cha watoto. Walizaa watoto wawili wa kwanza, kisha watatu, kila mmoja akiwa na macho yanayofanana na tabasamu la mama yao. Alice hakusahau alikotoka.
Alifungua duka kubwa la mikate na mandazi, akawaajiri akina mama wa kijijini, akawasaidia watoto kupata elimu.